mzazi ni mzazi na mzazi atazidi kuwa mzazi. Wacha nikwambie mtu wangu, usije ukajuta wale ukamlau mzazi, mbona umeishi maisha ufukara, mbona umekuwa katika maisha umaskini. Usije ukamlaumu mzazi. Mzazi ni mzazi, atazidi kuwa mzazi, awe kiwete, awe kilema, awe kipofu, ni mzazi. Ndugu yangu, dadangu, jikumika, amka, pambana, tafuta pesa, usije ukalaumu wazazi. Manake pia wewe ni mzazi. Hebu angalia maisha ambayo unapitia. Unapitia maisha gani? Haupitii maisha kwa sababu wazazi wako walipenda ama walifurahia kupitia maisha kama haya. Pia wewe ni maisha ambayo unapitia na changamoto kutafuta hela. Kwa hivyo cha msingi, wewe tafuta pesa, pambana ili uweze kusaidia wazazi wako, uweze kusaidia wale kizazi. Usije ukalaumu mzazi ukasema vipi, mbona hakupeleka shule. Haujui makosa ilikuwa gani ama changamoto ilikuwa gani. Huyo mzazi alikosa kazi, huyo mzazi alikosa pesa, ndio maana yake haukusoma. Lakini kwa sababu uko hai, Mwenyezi Mungu amekuweka uko hai, pambana kabisa fikangu, tafuta pesa ili uweze kuinua ndugu zako, uinue dada zako, yani uwe kio cha jamii, uweze kumsaidia ndugu yako, uweze kumuinua hata babako ama mamako. Kwa hivyo usije ukamlaumu mzazi. Mzazi ni mzazi na atazidi kuwa mzazi. Fumbo fumbie mjinga. Mimi wananiita babu kubwa. Comment. Siba.